بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى akumsalia pamoja na kumtakia salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Tunaendelea katika kitabu Ahkam al-Janaiz العلامة الفهامة محدث العصر سعد محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى. ومرة يمشو لمليزة مقدمة وشيخ رحمه الله تعالى. لو بإذن الله الكريم tutaanza mlango wa kwanza katika kitabu hiki ambao Sheikh rahimahullahu ta'ala ameuita ma yajibu ala almarid, yale yanayomwajibikia mgonjwa, yale ambayo yanamwajibikia mgonjwa. Bila shaka huyu mgonjwa ambaye amefikia kwenye marhala hii ya yeye kuugua, ni vyema tukazungumza kwa mukhtasar yanayohusu matibabu kama wanavyofanya baadhi ya ahlul ilm. Kabla ya kuanza mlango huu, wanataja maneno mithili ya mlango kabla ya huu, kama vile ni tamhid kutaka kuingia katika huu mlango. Mmenielewa? Tutataja maneno yatakuwa kama vile ni tamhid ya kuingia mlango huu ambao Sheikh ameuita ma yajibu ala almarid. Ameshakuwa mgonjwa, ugonjwa hutibiwa, Uislamu na tiba, alafu ndipo au yamefikia sasa sehemu ya kwamba huyu ataelekea kwa Mola wake Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ameshauelekeza na kuhabarisha umma wake kama ilivyokuja katika hadith aliyoipokea al-Imam al-Baihaqi na al-Imam Ibn Majah, na ameihasanisha al-Allamatu al-Albani, na ni hadithi sahihi kutoka kwa Abu Huraira kwamba a'maru ummati ma baina 60
إلى 70 وأقلهم من يجوز ذلك. umri wa umma wangu umri wao ni baina ya miaka 60 mpaka kufikia umri wa miaka 70. Wengi wao watakuwa hapo na ni wachache wale watakaovuka umri huo, kwamba kapita 70. Ana miaka mingapi babu yako? Babu yangu ana miaka 75. Ni katika wale wachache. Babu yako ana miaka mingapi? Babu yangu ana karne, amfikisha miaka 100 na ushe. Wachache mno. Na hili la kwamba umri wetu sisi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miaka 60 mpaka 70, alafu wakawa ni wachache watakaovuka miaka hiyo, hili ni katika hikma za Allah subhanahu wa ta'ala na kudra zake na ilmu yake. Yeye anajua kwa nini sisi tukawa na umri huo, ilhali Nabiyullah Nuh ameishi miaka mingapi? laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim 1000 sanatin illa 50 ama فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. tumemtuma Nuh kwa watu wake, akakaa nao, akaishi nao miaka 1000 illa 50 ama, toa miaka 50 katika 1000 ni kwa miaka mingapi? 950. Na hii ni dalili wanaosema baadhi ya watu kwamba hesabu ziko ndani ya Qur'an, za kujumlisha, za kugawanya, za kutoa. Hii hapa hesabu ya kutoa, illa 50 ama, toa miaka 50, kwa hiyo inabaki 950. wa 7 idha raja'tum, fungeni mkiwa kule Maka siku 3 na siku 7 mtakaporejea. tilka 10 kamila, hizo ni siku 10 kamili, maana 7 jumlisha 3. Hii hapa hesabu ya kujumlisha. Baadhi ya ahli ilmu wamesema haya. Almuhim, mahallu shahid kwamba Nuh kakaa miaka 70 na 98 950. Sisi kuna mtu katika umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyefikisha miaka 200 au 150, kwamba kuna mtu ana miaka 150 katika umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika nyakati zetu hizi hakuna, manake aliyefikisha miaka 300 hakuna, 400 hakuna. Hawa waliishi miaka 950. Kwa hii ni hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala, kurefusha umri wa anaowataka na kupunguza umri wa anaowataka, na wala yeye haulizwi juu ya haya. Lakini sisi kujua kwamba umri wetu ni baina ya 60 mpaka 70, wakawa wachache watakaovuka idadi hii, huwajibisha hili kwetu sisi nini? Au nini hili huwajibisha kwetu sisi wenye umri huu ambao ni umri mdogo? Ulama wanasema
hadha mimma yujibu alaina an najtahida min ightinami alawqat. Hili kama kuna maana inayokusudiwa, basi sisi tujitahidi katika kutumia vyema wakati huu mdogo tuliopewa, tukautendea matendo yaliyokuwa mema ambayo yatatukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na yatatuweka mbali na moto wa jahannam. Pamoja kwamba ulama wengine wametaja hekima yake ni nini sisi kupewa umri huu, na wale kwa nini wamepewa umri mrefu. Baadhi ya ahlul ilm wakasema hekima yake Allahu a'lam, wale waliopewa umri mrefu ni sawasawa na wanaotembea kwenye mapori, wanakwenda nyumbani, wanakata majangwa na mapori na mapori na mapori. Sisi tuliopewa umri mdogo ni sawa na watu ambao tayari wameshakata mapori, wameuona mji ule pale. Hawa waliouona mji ule pale wanaambiwa kazaneni, mshafika, kazaneni. Huu ni umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba tunapokwenda jamani ni pale, kwa sababu baina ya kutumwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam na kiyama kahatain, nimetumwa mimi na kiyama tukiwa tuko hivi, ni udogo huu baina ya hiki na hiki, usawa huu. Kwa hiyo kana kwamba wanaambiwa umma wa Muhammad alayhi salatu wassalam ambao wako karibu na kiyama ni sawa na wale ambao tayari wamefika, wanauona mji uko mbele ya macho yao. Jikazeni, jipindeni mufike pale. Kwa hiyo umri wetu mdogo tunatakiwa tufanye juhudi na jitihada. Haya ni katika yale walioyasema ahlul ilm. Hilo ni moja. Pili, nasema maneno haya ni tamhidi ya huu mlango. Mwanadamu anapokuwa ameugua, sababu mlango unamzungumzia mgonjwa na yale ambayo yanawajibika kwake. Mwanadamu anapougua, fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shar'a lahu at-tadawi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwekea huyu nafasi ya yeye kujitibu juu ya magonjwa yale ambayo yamemsibu. Imekuja hadith ya Usama ibn Sharik, hadithi ya Usama ibn Sharik radhiyallahu ta'ala anhu, aliyoitaja al-Imam Ahmad katika Musnad, kadhalika al-Imam Abu Daud katika Sunan, kadhalika al-Imam at-Tirmidhi, kadhalika al-Imam Ibn Majah, ya kwamba anasema Usama ibn Sharik radhiyallahu anhu, kuntu inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, nilikuwa mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallama, wajaat al-a'rab, mara wakaja mabedui kutoka mashambani, ahlul badiya warif. Faqalu, wakasema wale mabedui kumwambia Rasul alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, anatadawa, je, tunayo ruhusa ya kujitibu tukiugua? Faqal, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, naam ya ibadallah, tadawau fa inna Allah azza wa jal lam yada' da'an illa wada'a lahu shifaa. Naam, enyi waja wa Allah,
tadawau, jitibuni, kwani Allah azza wa jalla hajaliweka gonjwa lolote illa wadaa lahu shifaa, isipokuwa gonjwa hilo Allah ameshaliwekea ponyo na tiba. Ghaira da'in wahid, isipokuwa gonjwa moja tu, hilo ndo halina tiba. Qalu, wakauliza wale mabedui, mahu, gonjwa lipi hilo? Qala, akasema alayhi salatu wassalam, alharam, uzee, utu uzima na uzee huu hauna tiba. Na katika lafdhi, inna allaha lam yunzil da'an, Allah hajashusha radhi lolote kwa maana ya gonjwa, illa anzala lahu shifaa, isipokuwa gonjwa hilo ameliteremshia tiba. Alimahu man alima, ataijua tiba hiyo yule atakayepewa taufik ya kuijua hiyo tiba. Wajahilahu man jahila, na ambaye hakuijua huyo basi hakuijua. Tunamzungumzia mgonjwa, ni wajibu kwake yeye. Wa fi lafdhin, na imekuja anasema, wa akhraja al-Bukhari, na amepokea al-Imam al-Bukhari bisanadihi, kwa sanadi yake mpaka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma anzala Allahu daa illa anzala lahu shifaa, Allah subhanahu wa ta'ala hakuteremsha ugonjwa wowote isipokuwa ameuteremshia ugonjwa huo tiba. Na amepokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake kwa sanadi yake mpaka kwa Jabir bin Abdullah bin Haram al-Ansari radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, likulli da'in dawa'u, kila gonjwa lina tiba, kila gonjwa lina dawa yake. Fa idha usiba dawa'u da'i bara'a biidhni llahi azza wa jalla. Fa idha usiba dawa'u da'i, kwa maana ya atakapo swibu au itakaposwibu dawa ya mgonjwa juu ya tatizo lake, baraa biidhnillah, atapona huyo kwa idhni ya Allah. Fa idha usiba dawa'u da'i, jumla hii asli yake kama wanavyosema ahlul ilm, fa idha asaba almaridu dawa'a da'ihi, atakapopatia mgonjwa dawa ya maradhi yake, baraa biidhnillah, atapona huyo kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na haya yote, lakini bado Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mgonjwa huyu akamhabarisha ya kwamba haijuzu kujitibu kwa vile vya haramu, haijuzu kwake yeye kujitibia kwa vile vilivyoharamishwa. Amepokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake kwa sanadi yake mpaka kwa Tariq ibn Suwaid al-Ju'fi radhiyallahu anhu, kwamba alimuuliza sahaba huyu Tariq kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anil khamri, kuhusiana na pombe. Fanahahu, Mtume akamkataza alayhi salatu wassalam, kwa maana hakupendezewa yeye atumie pombe kama tiba. Faqala, akasema yule sahaba Tariq ibn Suwaid al-Ju'fi kumwambia Rasul alayhi salatu wassalam, innama asna'uha lidawa, hakika si vinginevyo ya Rasulullah, mimi naitengeneza hii ni kwa ajili ya dawa, hii pombe ni dawa. Faqala, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu laysa bidawa'in, pombe si dawa, walakinahu da'un, lakini pombe ni maradhi.
pombe si dawa, pombe ni maradhi. Rawahu Muslim. Na amepokea al-Imam al-Bukhari wa akhraja al-Bukhari mu'allaqan majzuman bih kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu kwamba amesema Allah subhanahu wa ta'ala haja ujalia umma huu tiba yake ni katika yale aliyowaharamishia. Allah subhanahu wa ta'ala hajajalia, lam yaj'alillahu tabaraka wa ta'ala hajajalia shifaa hadhihi al-umma, tiba ya umma huu fima harrama alaiha, katika maana ya yale aliyoandika Imam Bukhari. Hajajalia Allah tabaraka wa ta'ala ponyo na tiba kwa umma huu katika vile alivyowaharamishia. Hakuna tiba katika yale ya haramu aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hayo Allah kaharamisha ramli, Allah kaharamisha hirizi, Allah kaharamisha pombe na vitu kama hivyo vingi. Kwa hiyo hakuna tiba katika yale ya haramu. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewaharamishia umma huu al-khaba'ith, amewaharamishia umma huu yale yanayowadhuru, na Allah amejalia tiba ya umma huu min at-tayyibat, katika vile vilivyokuwa vizuri. Miongoni mwa hivyo ni ar-ruqya ash-shar'iyya. Ya kwanza ruqya za kisharia, wa fil akhdh bil asbab al-mar'iyya, na katika kuchukua sababu zingine ambazo kwamba zina mubaha, zinazofaa. Na katika hii ruqya ya kisharia kadhalika amebainisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi ya kujitibu kwa huyu mgonjwa ambaye tutamzungumzia hapa katika mlango wake. Imekuja hadith ameipokea al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi katika hadithi ya Uthman ibn Abi al-As radiyallahu anhu, amesema huyu sahaba, nilimshtakia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama maumivu ninayoyapata katika mkono wangu tangu nimesilimu mimi naugua, nasikia maumivu makali. Faqala, Mtume akasema kumwambia huyu sahaba, dha'a yadaka ala alladhi yu'limuka, weke mkono wako mahala panapokuuma, popote pale panapokuuma weka mkono wako, kisha sema bismillahi thalatha, sema bismillah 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 mara tatu, kisha sema a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir mara 7. Itaondoka hiyo hali. Akafanya hivyo yule sahaba radhiyallahu anhu, ikamuondoka ile hali. Na ruqya inatakikana iwe ni ruqya ya kisharia. Ruqya inatakikana iwe ni ya kisharia. Kwa hiyo haitofaa mtu kuomba kwa maneno ya ruqya ambayo hayafahamiki maana yake, bikalam ghairi mafhum, kwa maneno yasiyofahamika au hayaeleweki maana yake ni nini. Kama mtu anarogonya kama wanavorogonya waganga wa kienyeji, wale maneno yao wanayasema wewe huyaelewi, ile maneno yale ni shirki, kama tutavyokuja kuona katika hadithi. Wanasema maneno ya kukuombea, lakini ndani yake kuna isti'ana bishayatin, kuomba msaada mashaitani. Ni maneno ya aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kusoma Qur'an, naam, au kusoma hadithi, kwa maana nyaradi zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
sio maneno ya kitalasimu ambao hayafahamiki wala hayaeleweki maana yake, ya shamshusha, ya zamharisha na mfano maneno kama hayo ya kuwa na mashaitani. au maneno mengine ya kishirikina, kafaka rabbuka kam yakfika wakifatan kafakafuha fakamin kana min kalakin takirru alkarru fi kabadin tahki mushakshakatin kalakin kafambi kafaka alkafu qurbatahu ya kaukaba kana man yahki ala kaukabati alfalaki. Na mfano maneno kama hayo ambayo husemwa wewe huelewi maana yake, lakini ndani yake kuna shirku billahi alazim. Kwa hiyo lazima yawe ni maneno ambayo kwamba yanafahamika min alkitab, kutoka katika kitab au kutoka katika sunna ambazo ametufunza bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia kuwe na adabu kwa mwenye kusoma ruqya na mwenye kusomewa ruqya, kwamba anatakiwa aitakidi ya kwamba manufaa ya kile kisomo inma huwa biyadillah, manufaa yako mikononi mwa Allah azza wa jalla. Manufaa hayapo kwenye kile kisomo dhati yake, la bali kile kisomo kwa dhati yake ni sababu min alasbab, na anayesababisha hiyo sababu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ambavyo kwamba yatakiwa ieleweke kwamba mahirizi na makaratasi yaliyoandikwa aya au makaratasi yaliyoandikwa uradi uliotoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana makaratasi yenye aya za Qur'an au hadithi ambao ndani yake ina kuomba al-awad kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa masalafi juu ya kujuzu kwa hilo au kutokujuzu, kuna kauli mbili juu ya kujuzu kwa hilo au kutokujuzu. Kuna kauli mbili mbele ya masalaf. Kauli mbili hizi kwa zile karatasi zilizoandikwa aya, sio matalasimu ambayo hayasomeki, au ni karatasi au vitambaa vilivyoandikwa uradi ambao kaufunza bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa mtu anaufunga na kuzungusha kisha akauweka katika mwili wa mtoto wake au sehemu fulani. Kujuzu juu ya jambo hilo kuna kauli mbili, lakini yenye nguvu katika kauli mbili hizo wanasema ulama almanu, ni kuzuiliwa kwa jambo hilo. Kwa nini? Kwa sababu kuna hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotaja alimamu Tirmidhi na ameihasanisha al-allamatu al-Albani rahmatullahi alayhi, anasema man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, yeyote yule ambaye atakitegemea chochote badala ya Allah subhanahu wa ta'ala, atatelekezwa kwacho kitu hicho, ataachwa na kitu chake hicho. Kwa hiyo mara nyingi wale ambao wanatumia makaratasi haya yenye aya au kadha, wanautundika moyo wao juu ya kitu hicho, na kimeingia katika makemeo makali katika hii hadithi. Na akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ruqa wat-tamaima wat-tiwalata shirkun, katika hadithi aliyotaja al-Imam Abu Daud na al-Imam Ibn Majah, na ameisahihisha al-allamatu al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Inna ruqa, hakika ya ruqya, ruqa ni wingi wa neno ruqya. Ruqya ni mufrad, wingi wake ruqa. Inna ruqa, hakika ya ruqya, na ruqya ni maneno ya kuomba juu ya yule aliyesibiwa, ima usome aya au uombe Allahumma rabban nas adhhibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaa la yughadiru saqama adhhibil ba's rabban nas biyadika ash-shifaa la kashifa lahu illa ant u'idhuka bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli 'aynin lamma u'idhuka bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq Allahumma shfi Allahumma shfi Allahumma shfi. Ilivyokuja katika hadithi ilivyokuja Allahumma shfi Sa'da, Allahumma shfi Sa'da, Allahumma shfi Sa'da, ewe Allah mponye Sa'd, ewe Allah mponye Sa'd, ewe Allah mponye Sa'd. Hii yote ni katika ar-ruqya. Kwa hiyo inna ruqa, hakika ya maombi, ili tuyaingize hapa maombi ya kishirikina, kutoa ruqya ya kisharia.
watamaima, na mahirizi kwa sampuli zake zote, kila inayoitwa hirizi ambayo watu hujitundikia kwa lengo la kujikinga na matatizo na maradhi, lakini wakati huo huo wenyewe zama za jahilia wanakiri kwamba haina uwezo huo. Ingekuwa na uwezo basi ingekuzuilia kutokamana na kifo. Akasema mmoja katika washairi wa jahilia, idha almaniyatu anshabat adfaraha alfaita kulla tamimatin la tanfa'u. wa idha almaniyatu anshabat adfaraha alfaita kulla tamimatin la tanfa'u. Pindi pale mauti yatakapotoa makucha yake, kayafananisha mauti na mnyama muftaris, shabaha almaniya bihayawani muftaris. Pale mauti yatakapochomoza makucha yake kwa lengo la kukushambulia, alfaita kulla tamimatin la tanfa'u, hapo ndipo utakapokuta kila hirizi haitokufaa chochote wewe. Kwa hiyo wamekiri kwamba hirizi haina manufaa yoyote wenyewe zama za jahilia. Kwa hiyo hirizi kwa sampuli zake, watiwala na limbwata, uchawi huu anaotumia mwanamke kwa lengo la kujipendekeza kwa mumewe ampende maradufu, natumia uchawi huu unaoitwa atiwala, shirkun. Mtume anasema ni shirk. akhrajahu Abu Daud wal Imam Ibn Majah, na ameisahihisha al-allamatu al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Na tumesema arruqa haina maana ruqya zote. Mtu asije akafahamu kwamba alif na lam kwenye arruqa lilistighraq, istighraq aljins, akaziingiza mpaka ruqya za kisharia. alif na lam wanasema ahlul ilmi lilahdi dhihni, hukusudiwa ile ruqya wanazozifanya washirikina ambazo zinakhalif sharia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa illa tumeshaona kwamba mtume kawafanyia ruqya masahaba, na masahaba wamefanyiana ruqya wao kwa wao, bali aliwapa ruhusa akasema, atakayeweza miongoni mwenu ayyanfa'a akhahu falyamfa'ahu, atakayeweza miongoni mwenu kumnufaisha ndugu yake Muislam basi na amnufaishe. Hayo ameyasema bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo haya ni katika yale ambayo kwamba yanaambatana na masala ya mgonjwa na ugonjwa wake. Miongoni mwa hayo ambayo nimeacha kwa sababu ni marefu, anatakiwa mgonjwa ayakimbie maradhi ya kuambukiza, ayakimbie maradhi ya kuambukiza na achukue kinga katika hilo. Mtume anasema fir min almajdhum firaraka min alasad, mkimbie yule ambaye anaugua maradhi ya ukoma kama unavyomkimbia simba. Na wala wanasema ulama, hadithi hii haigongani na yale maneno ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliyosema kwamba la adwa wala tiyara wala hamma wala safar. Na katika riwaya wayujibuni alfa'l, la adwa, hakuna maradhi ya kuambukiza, wala tiyara, wala hakuna usawa wa itikadi ya kuitakidi nuhusi au mikosi kwa vinavyoonwa au vinavyosikiwa, wala hamma, wala hakuna uhalisia wa yule ndege anayeitwa hamma, ambaye Waarabu walikuwa wakimuitakidi ni katika ndege anayelia wakati wa usiku. Ndege anayelia wakati wa usiku hasa anapokuwa kuna mtu ameuawa, halafu ndugu zake hawaja kwenda kuchukua kisasi kumuua aliyemuua. Kwa hiyo ndege huyu ataendelea kuwalilia kila siku usiku. Wakisikia hiyo sauti wanasema huyo ndege analia kwa sababu hatujachukua kisasi cha ndugu yetu aliyeuawa. Mtume akaipinga itikadi hiyo, kuegemeza masala ya sauti ya ndege na visasi vya marehemu ndugu yao waliouawa. Wala safar, wala hakuna itikadi ya mwezi wa Allah wa safar. Wengine wanasema safar
walikuwa wakiitakidi kwamba katika matumbo kuna vijoka joka vinazunguka humu ndani mpaka vinamuua mtu. Nyoka anaitwa Safar. Wengine wakaitakidi wakasema kwamba Safar alikataza bwana mtume katika hii hadithi alayhi salatu wassalam ni yale matendo ya an-nasi'u wanaoyafanya makufaru Quraysh. Innama an-nasi'u ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'ama wa yuharrimunahu 'ama liyuwati'u 'iddata ma harrama Allah fayuhillu ma harrama Allah zuyyina lahum su'u a'malihim. Kabla ya Safar kuna mwezi gani? Kabla ya Safar kuna mwezi gani? Muharram. Muharram ni katika miezi mitukufu, bali wanasema baadhi ya ahlul ilm katika miezi minne mitukufu mkubwa wa minne ile ni mwezi wa Muharram. Muharram shahrullahi almuharram. Sasa wao walikuwa wakitaka kupigana kwenye mwezi wa Muharram ambao wanafahamu haifai. Makuraishi wanafahamu kwamba haifai kupigana kwenye mwezi huu. Wanasema huu sio Muharram, huu ni mwezi wa Safar. Huu ni mwezi wa Safar. Wanafanya nasi. Tunafahamiana vizuri, ili wahalalikiwe na yale waliokusudia kuyafanya, hasa wakiwa katika kipindi ambacho kwamba wapo katika ukame. Kwa hiyo wanataka waende sehemu fulani wakashambulie watu, wachukue wanyama wao, wachukue mazao yao, wachukue mali zao, warudi zao makwao. Walikuwa wakiyafanya haya. Mwezi gani huu? Huu ni Muharram. Uso Muharram, hii ni Safar. Kwa hiyo ikaenda mpaka wakaharibu idadi na mpangilio wa miezi, mpaka miezi ikaja ikarudi kuwa sawa katika hajjatul wadaa, kipindi cha mtume anahiji hija ya kuaga alayhi salatu wassalam. Akasema katika hutuba yake, inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard as-sana 12 shahra minha 4 hurum 3 mutawaliyat ذو القعدة ذو الحجة ومحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. حديث أبو بكر نفيع بن الحارث بير إمام بخاري رحمة الله تعالى عليه. anawaambia hakika muda sasa umezunguka ukarudi mahala pake. inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard, mpaka mwisho wa alhadith. Kwa hiyo mtume anasema wala safar, kwa maana ya pinga haya yaliokuwa yakifanywa na kufar Quraysh, kujiweka mbali na magonjwa. Na ndio maana pia imekuja katika hadithi mtume sallallahu alaihi wasallam kawakataza masahaba, mwenye ngamia mgonjwa asimpeleke kunywa maji kule kwenye kisima au kwenye bwawa ambalo huendewa na ngamia wazima. Mmoja katika masahaba akamuuliza, kwa hiyo huyu atakuwa atawaambukiza wenzake? Mtume akasema, kama ni hivyo basi ni nani aliyemwambukiza yule wa kwanza? Lengo lake ni nini? Anapinga asije akamuelewa kwamba je, ugonjwa kama ugonjwa unao nguvu wenyewe kumwingia mtu au ni kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu kama una nguvu ugonjwa wa mgonjwa fulani kumwingia fulani, yule wa kwanza kaupata wapi? Kwa hiyo pamoja kwamba suala liko hivi, lakini al-akhdhu bil asbab, kuchukua sababu, kujiweka mbali na matatizo na maradhi na magonjwa, huku unaitakidi kwamba anayesababisha yote ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na usipofanya hivyo kwamba kwa unajiingiza tu kwenye matatizo, kwenye maradhi, hujali bwana huyu mgonjwa muathirika, mimi sifai gloves bwana, kadari. Haifai kwa sababu wanasema katika qaida الاعتماد إلى الأسباب قدح في التوحيد، وترك الأسباب بالكلية قدح في التشريع. kujiegemeza kwa asbab, kwamba mimi nikifanya haya sitodhurika, mimi nikifanya hivi sitopatwa na kadha kwa sababu nimetumia kitu fulani,
wako waliotumia na wakapata. Kwa kujiegemeza katika asbab moja kwa moja na kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala anayezisababisha hizi asbab ni kuitia dosari sharia, na kuacha kuzitumia asbab moja kwa moja ni kuitia dosari tauhid. Kujiegemeza katika asbab hii ni qadhun fi tauhid, na kuacha kuzitumia asbab ni qadhun fi tashri', kuitia dosari sharia. Na hii ni kaida wanayozungumza ahlul ilm.